watu wanavyonitambua katika mamangina, vijana wenzangu na chamani mwenzangu. Na kwa wote biashara inaitwa Meli 8, ndio jina langu nimekulia nalo kutoka bara mpaka huko Mombasa. Inaitwa Meli 8 Mwero. Mimi nimezaliwa Kinango, sehemu moja inaitwa Meli 8. Mwaka sasa ni wa 7. Biashara yangu nafanya ni kufanya biashara ya madafu. Na kitu nyingine inaitwa white kama hii palm heart. Ni moyo wa mnazi. Hii ndio inaunda madafu. Madafu hizi zaliwa paka hii kwe iko mbele yake. Madafu ni nzuri kwa kidneys. Madafu ni nzuri kwa damu. Ya na madafu inasaidia yoyote kwa mgonjwa hospitali inaweza kumsaidia kuyatumia kwa siku kama za tumia matatu, inaweza tumia manne. Inafaa sana. Biashara ya madafu inanisaidia kulingana na uchumi wangu na uwezo wangu kwa sababu sijapata kazi. So nikifanya biashara hii kama ya jibu ni biashara ya kubangaiza, sio biashara ya kuwa unaweza kulipa mwenzio ama si biashara ya kuwa unaweza kumweka mwenzio kwa kuwa naye amejitegemea na mategemea. Heri nifanye mimi mwenyewe, inaweza nisaidia kumiliki familia yangu. Madafu katika Pwani kila mahali yanapatikana. Madafu unaweza pata Giriama, madafu unaweza pata South Coast, sehemu ya Digo, Msambweni, tunauza 50 bob kila mahali. Lakini kulingana na biashara kila mmoja yuko tofauti tofauti biashara yake. Kwa sababu sisi ni watu wa late house. So unaweza kwenda kama Mombasa, kama Mwembe Tayari, Marikiti ni tofauti na huko. Kwa sababu wale wakiuza 30 bob. So sisi kama hapa wale ni saa kwa sababu kule si mahali makini kama huko. Kwa sababu makini wetu wa huko, jambo la kwanza tunakinga waizi. Alafu tajiri katika Mombasa nzima wanajua late house si wenyewe ndio bodyguard, tunalinda waizi. So ndo kuuza kama vile 50 ni kwa sababu ile 10 tuna save kusukulinda yule mwananchi mgeni anayekuja hapa kuhudumia kile kitu anayetaji katika mwili wake. Wakati kama huu madafu kiipata ni ngumu kwa sababu msimu wa mvua kidogo iko kidogo kidogo. Lakini huwezi kusema kwamba madafu kuna msimu, kuna msimu. Hii ni matunda ya kuwa kila wakati inaweza kupatikana. Wakati wa jua, wakati wa mvua. Lakini wakati wa mvua inaweza kukua mengi zaidi kuliko wakati wa jua. Mimi biashara hii ninayofanya sijapata shida. Kwa sababu napata shida kuitafuta. Kuitafuta kwa sababu ya hii biashara yetu ni utumie pesa upate pesa. Urongo huwezi kuenda kwa shamba ya mtu utunde madafu uje uuze. So hata kwa ni mtunda, matunda inamea kila mahali. Lakini huwezi kuwa unaweza kuingia kwa shamba ya mtu upate madafu. Yeah. So ni lazima utumie pesa upate pesa. Mimi kwa sasa hii kazi niko nayo ni yangu mimi mwenyewe, siwezi kuandika. Yeah, kwa sababu haijafika ile season, kwa sababu season kuna season ya biashara na kuna season sio biashara. Kwa sababu season kama hii watu wamefunga shule, kuna wageni kutoka Switzerland, kuna wageni kutoka yani wageni mbali na mbali. Sasa ukikaa kama hivi kuna wengine kama German lazima wapitie kama wanasikia late house. Late house lazima wakuje waone, na ukifika kama late house lazima wapate mhogo, wapate madafu, wapate maize mahindi. Lakini biashara kama hii ni kitu ya kuwa inanipatia risk. Siwezi kufuata mtu nikamkata kisu kwa sababu nipate kitu nijisave matumbo na nijisave na familia yangu. So kile kidogo kidogo ninachokipata si mbaya, because nikaenda kwa nyumba naachia kama masotano. So mimi mwenyewe siwezi kosa sotano kutumania mzi. Ni lazima kama wewe ni mwanaume na umezaliwa katika fuko la kiume, ni lazima ufaiti. Si ati ukae mitaani ungojea kina mama uwakatie vibeti, eh? Si vizuri. Kwa sababu gani? Hiyo itakuwa inachangia maisha yako ya kuwa utakuwa huna memory yote katika kwako. Lakini so ukikao unatoka unashughulika kikazi kikazi, because huwezi ukosa risk.